Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora. Kampuni ya GF Trucks ya Jijini Dar es Salaam imewafuturisha wateja na wadau wa kampuni hiyo Mei 23, 2019, lengo likiwa ni kutoa sadaka kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Akizungumza wakati wa futari hiyo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni hiyo Mahabubu Kamali aliwashukuru wafanyakazi na kuwataka wawe wamoja hasa katika kipindi hichi cha Ramadhani kwa kujenga tabia ya kusaidiana na kumcha Mungu. Kwanza nataka nishukuru watu wote mmekuja. Kwenye kabila yetu wanasema ukifuturu pamoja ujue kwamba ni familia. Sasa sisi tunajua kwamba nyinyi wote ni familia yetu na tunafanya kazi pamoja, continue kufanya kazi pamoja, tukae kama familia. Kwa upande wa wafanyakazi, afisa mauzo wa kampuni hiyo Amisi alisema wanaushukuru uongozi wa kampuni kwa kuwakutanisha na wateja na wadau wa kampuni hiyo kwa ajili ya kula futari pamoja. GF Truck leo tumekutana hapa pamoja, wafanyakazi wote wa GF Truck kufutari pamoja kama wafanyakazi na mabosi zetu kwa pamoja. Hii ni kawaida yetu kila mwaka. Tuna aina tofauti ya kufuturisha na kutoa sadaka kwa ni vitu kimoja. Tukifutari pamoja kama sisi, kutoa sadaka na watu ambao wanahitaji hizi iftari, tunafanya kila mwaka tunafanya ni moja tu ya kushukuru, ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja wazima na kufuturu pamoja na mwezi Ramadhani kama wafanyakazi na kama watu ambao tuko ndani ya GF, familia moja ya GF. Tunashukuru waliokuwepo na nashukuru mabosi wetu wa GF Truck. Subscribe MCL Digital.